Binti wa Kahaba, sehemu ya saba. Ilipoishia, alisimama huku machozi yanamtoka. Muda huo Vivian yupo chumbani anamchungulia kwa kupitia kwenye tundu ya kitasa cha mlango. Endelea. Rich aliwaza ni nani aliyefanya yale mauaji, lakini hakupata jibu. Wakati bado anawaza nini cha kufanya, mara kuna mtu alikuwa anagonga getini, jambo lililompa wasiwasi zaidi. Mungu wangu, nani huyo tena? Si nitaambiwa mimi ndio nimeua, sijui nitajitetea vipi wakati hapa ni kwangu? Alijiuliza Rich huku anahaha pale sebuleni kwake asijue la kufanya. Geti iliendelea kugongwa, kitendo kilichomfanya akili yake ifanye kazi haraka sana. Wazo likamjia aende akamtulize huyo mgeni huko huko nje ili asiingie ndani. Alitoka mpaka getini akafungua geti kwa uoga, ambapo baada tu ya kufungua alikutana na sura ya Besa ambaye ni mpenzi wake. Abasi, kumbe ndio alikuwa anagonga. Shem, karibu, lakini kuna tatizo humu ndani, hivyo kama hauna roho ngumu bora uondoke, alafu nitakwambia baadaye. Tatizo gani hilo tena? Aliuliza Besa, lakini Rich hakumjibu, akimshika mkono akaelekea ndani. Rich na Beatha walipoingia ndani, Beatha hakuamini kilichokuwa mbele yake. Rich, jamani, mbona huyu si Abasi wangu? Uwi, kwa nini umemuua? Jamani, uwi, mpenzi wangu. Abasi, amka. Siwezi kumuua rafiki yangu. Amka, acha kumwamsha, ameshakufa huyo. Ameuawa kikatili sana. Amka Shem, amka. Rich alimuinua pale sakafuni akamtuliza, kisha akamweleza tukio lote, jinsi alivyoingia pale ndani na kumkuta Abasi katika hali ile. Mimi mwenyewe sielewi nini kilichotokea Besa, sijui nani huyu adui yangu mpya. Sasa hapa polisi wakija itakuwaje? Si tumeisha sisi? Ni kweli kabisa Besa, na huwezi kujua, labda muuaji ameenda polisi kutoa taarifa kuwa kuna mauaji hapa. Hapa tuondoke na taarifa utoe kesho kuwa ndio umerudi kutoka safari na hujui lolote. Besa aliongea hayo huku anafuta machozi yake. Rich akamsikiliza, kisha muda huo huo wakaamka na kutoka mkuku mkuku pasipo kufunga mlango. Vivian alitoka mle chumbani baada ya kuwaona Rich na Besa wamefungua gate na kutokomea, naye akatoka mle ndani na kunyata mpaka getini, kisha akatoka na kwenda nyumbani bila mtu kumwona. Alikuwa na furaha sana siku hiyo kwa kitendo alichokifanya, na kilichomfurahisha ni pale alipomwona Rich akidondosha chozi kwa kufiwa na rafiki yake. Aliingia bafuni akajimwagia maji, akabadilisha nguo, kisha akaingia kitandani na kulala. Siku zilienda na Vivian bado alikuwa anamuinda Rich isivyo kawaida. Pamoja na jitihada zote alizofanya, hakufanikiwa hata kumtia machoni sembuse kumpata. Kitendo hicho kilimsononesha sana, lakini hakukata tamaa na aliapa atamwangamiza Rich siku moja pia, mtu yoyote atakayebainika ana ukaribu. Kama kawaida, penzi lake na baba Harry lilikuwa linaenda vizuri, na sasa walikuwa wanafanya kiutu uzima, maana Vivi alishakuwa mdada mkubwa. Siku moja walikuwa chumbani kwa baba Harry majira ya mchana wanapeana raha, tokea baba Harry alipoponea chupu chupu kukamatwa nyumbani kwa kina Vivian. Hakupenda kwenda kule tena, bali Vivian ndio huenda kwa baba Harry majira ya mchana, ambapo watoto wamekwenda shule na mama Harry anakuwa sokoni, alafu wanapeana raha bila tatizo lolote. Sasa siku hiyo wakiwa chumbani, baba Harry aligundua mabadiliko ya Vivian, akamwambia, vipi Vivian mpenzi, mbona siku hizi huna raha? Muda mwingi wewe ni mtu wa mawazo sana. Hapana, nipo kawaida, ni wasiwasi wako tu. Kwani nikoje? Ah, na kuona tu kama hauna raha sana siku hizi. Aha, acha zako bwana, emu simamisha mtulinga uo unizagamue mimi niende zangu kwetu, mke wako asije akanikuta. Alijibu Vivian huku anachezea mtulinga wa baba Harry kwa staili ya kuifikicha ili iamke waanze roundi nyingine. Ah, Vivi unaniweza, sijawahi kupata mapenzi kama unayonipa wewe. Haha, hata wewe unanifikisha, ndiyo maana nipo na wewe miaka yote hiyo. Alijibu Vivian kwa mara nyingine, taratibu akasogeza mdomo kwenye lollipop ya baba yule, kisha akaweka mdomoni na kuanza kunyonya, ambapo ilisimama kwa kasi ya ajabu. Akaitemea kisha akalala kitandani. Baba Harry akapanda juu pale pale, wakaanza kupeana raha za dunia. Wakati bado wanaendelea kupeana maraha, walishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Baba Harry akauliza, nani wewe? Ni mimi, mume wangu, fungua. Ilikuwa sauti ya mama Harry.
Baba Harry alishtuka sana akamwambia Vivian aende akajifiche chumbani kwa Harry naye Vivian akafanya hivyo huku anatetemeka ambapo aliingia chumbani kwa Harry na kujificha Baba Harry akafunga mlango na kwenda kumfungulia mkewe. Alikuwa ana wasiwasi sana mkewe asije akaingia chumbani kwa Harry na kumkuta Vivian maana itakuwa balaa. Mama Harry aliingia ndani akakaa sebuleni akawa abapiga story mbili tatu na Baba Harry ambaye akili yake haikuwa pale kabisa. Wakati wanapiga story pale sebuleni Harry alirudi kutoka shule pale ndio Baba Harry alitamani ardhi ipasuke kwani muda wa kumbuka kwake ulikuwa umewadia. Harry aliingia akawasalimia wazazi wake kisha akamuuliza mama yake. Mama, funguo za chumbani kwangu ziko wapi? Kama mlango umefungwa muulize baba yako. Mama Harry alijibu akamwangalia mume wake ambaye alikuwa ametulia kimya kama amemwagiwa maji ya baridi huku anawasikiliza mkewe na mwanawe wanavyobishana kuhusu funguo. Mume wangu, kama wewe ndio uliyefunga mlango wa mtoto mpe funguo basi. Aa, ni mimi lakini sikumbuki nilipoziweka. Haukumbuki kivipi sasa mtoto atashinda na nguo za shule? Ebwana, atafute utaratibu mwingine, funguo nitazitafuta taratibu, kwa sasa sikumbuki nilipoziweka, hamnielewi. Baba Harry alijibu kwa ukali mpaka mkewe akashangaa. Mama Harry aliinuka na kuelekea chumbani kuchukua funguo za ziada ambapo alipoingia chumbani kwake alishangaa jinsi kitanda kilivyokuwa kimevurugwa wakati alikitandika mwenyewe asubuhi. Alichukua funguo na kutoka nazo lakini kabla hajampatia Harry alimuuliza mumewe. Baba Harry, kile kitanda mlikuwa mmelala wangapi, mbona kimevurugika vile mpaka mashuka yametupwa chini? Mke wangu, nilikuwa nimelala nikaota ndoto mbaya nafukuzwa na mapepo eti wanataka kunizika mzima mzima, nimekuja kuzinduka nipo chini na kitanda nimevuruga balaa, yaani hapa nina maazo na nimekoma kulala mchana. Aliongopa Baba Harry. Mama Harry akakubali kwa shingo upande kisha akampatia Harry funguo ambaye alizipokea na kuendea mlango wa chumbani kwake na kuanza kufungu. Harry alifungua mlango akaingia ndani huku Baba Harry anatetemeka kwa woga mpaka mkewe akamshtukia. Vivian aliposikia mlango unafunguliwa alijua moja kwa moja yule ni Harry kwani alikuwa anasikiliza kila kitu walichokuwa wanaongea. Alichofanya alijificha nyuma ya mlango, hivyo Harry alipoingia hakuona kitu, lakini aliporudishia mlango alishangaa kumwona Vivian, alishtuka sana. Itaendelea. Like na follow ili iendelee.